doana sea sea we kandele mambelwa sea sea waifenyeza utana wo sea ndumavundo ndumavundo wewe unambwani ndumavundo haya asa usingiliani a asa wakuloswa mafunda seka seka ndumavundo usekuona nasi kamnyo na hadielo huko kuna kwiza hakuna kwiza haya maana una kama mafunda ya vina vina mziki vino kuna mwani huko ndio nimepata simu asa kupata simu kwamba kulogota simu huko kupata simu mzee sio silogota ndakwamba sipata simu agamba silo sito ilwa simu hai kutoa simu hiyo ila wa Dar es Salaam sipata ndima mwana wewe mtandilizi wewe hakupata ndima ndima sipata ndima ya kuambika futule huko Dar es Salaam kupata ndima iko itangwa mtumba nagamba sipata ndima ya kuambika futule kwa bali ya mahoteli ya makulu hiyo futule yambi kwa zizi mtumba iwe futule kwa event ile si mwaka ngambira na habula hikuishi wivino halo dada kana sisa lema hili tatizo wewe kupata ndima iko andikwa futule futule kuimanya futule kuimanya sio wakati udia cha soma cha shule suwe nakumbuka futule inarudi mwangalie kiingereza data ngua future kisu kiingereza kiswahili maendeleo sasa sio cha soma kiingereza sio la kidelego nywe mwachanganyikiwa wana wadodo mtumba hiyo ndi mamie hiyo ndi mamie siunga naona haida manye kwa ajili sigambi kwa wiki imwenga mtumba na milioni sasa mtumba uona lo chunga kishi maisha ya nielo wewe mwenyewe ukasinya mtumba kumanya kwamba wewe wao na ila nki yako hiyo inti tu kwa kufanisha na mkaa umenye kwa mwidizi koe kabisa waka mimi sina msaada leo sikumanya zaida wewe wakusigwa saka mewa kuchunwa ngozi wewe kuchunwa hizi feel ama kombe haya wewe kudia hela mtumba na kufila mbazi mtumba na kunga usekuita wewe wakuswa hizi saka hizo mie kama nyoko na kushauri usekuita ase kangamba kwamba wiki mwenga mie tayari na milioni mtumba mie sikaula mwisi saikolojia ya kuwe mtu wa kuwe iye yani naona kama hamna chintu hamna akili hata ino uchunguzi wangu wa intelligence mapema sigundua umu mtu wa kuwe mnausuzi